Umeoga wapi fumbi yote hii? Meparara. Eh? Nimeguwa imeparara, lakini kwa nimeoga mchana. Sasa, unaitwa nani? Naitwa Wilson. Wilson Gishaya. Wilson? Wilson Gishaya. Gi? Gishaya. Gishaya. Yeah. Iyo ni jina ya wapi? Yeah. Jina ya wapi? Iyo ni jina ya Western. We ni Muluguri? Yeah. We ni Muluya ama ni? Ni Muluya. Murembe? Yeah. We ni Murembe? Yeah. Ulangwa wina? Yeah. Ulangwa wina? Yeah. Ulangwa wina? Ulangwa wina. Ay, we si Muluya. Ulangwa wina? Yeah. We si Muluya. Okay. Mekwambia Wilson Gishaya. Hi? Wilson Gishaya. Kuuliza mtu anaitwa nani kwa kabila yako? Yeah. Kuuliza mtu anaitwa nani? Kuuliza mtu anaitwa nani? Unaitwa nani kwa kabila yako? Naitwa Uulize mtu. Kuuliza mtu unaitwa nani? Kuli kwa kabila yetu. Eh, yeah, eh. Yeah. Wewe mwenga. Eh? Wewe mwenga. We mwega. We ni Mkikuyu? Yeah. Eh? Yeah. Si mesema we ni Muluya? Yeah. Nimekwambia Wilson Gishaya. Eh? Wilson Gishaya. Oh, Gishaya? Yeah, ni. Na bwana umesema we ni Muluya? No, no, no. Gishaya? Yeah. We ni Mkikuyu? Yeah. Wa wapi? Si Muluya mimi. Mkikuyu wa wapi? Kutoka Eldoret. Eldoret. Yeah. Una mama yako aitwa nani? Mama yangu anaitwa Lucy Agnes. Lucy Agnes Njeri. Na baba yako? Baba yangu anaitwa Samuel Gishaya Gando. Wewe si Muluya? Yeah. Ulitahiriwa mwaka gani? Haujui? Okay, hata siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka. Sasa. Yeah. Ulienda kwenye dini mara ya mwisho? Niangalie tu. Sawa. Ulienda kwenye dini mara ya mwisho? Mara ya mwisho kwa sasa nimekaa kama miaka 4 kwa sababu tangu 2013 nitoke huko sijawahi rudi tena. 2013 miaka 4. Sijawahi rudi. Ai. 2013 miaka 4. 2013. Eh? Si 11. Ni 11, yeah, 11 sana. Eh. Sasa kwa shetani nani alikupeleka? Kwa shetani. Hmm. Kwa shetani nilistukia tu nimeingia tu. Lakini sikujua vile nimeingia. Hukujua? Sikujua kabisa. Sasa hii miaka umekaa nje, unakaa kwa nje ama una nyumba? Hii miaka nimekaa nje sasa, na sababu nje. Yeah? Nimesurvive nje. Nilikuwa nalala Mdhurwa. Nikalala, nikatoka hapo, sasa niko hapa Pangani Street. Kwa gari za Kitale, ndo hapo ndo wanalaga sasa. Kwa sija gari za Kitale? Ya, yeah. Hapo Mpangani Street. Mchana unafanya kazi gani? Mchana wanabebea mizigo, mahokas. Wakifungua asubuhi na jioni wakifunga na wabebea pia. Na hii watu ulisema unaua, unauaga vipi? Ya, watu na, yani na, nasimama barabarani, za 7 usiku. Umelala? Ha? Umelala ama unaenda na mwili? Naenda na mwili. Naenda na mwili, nasimama barabarani. Barabara gani? Naweza simama hata hapa Mombasa Road. Unaenda na mwili, unatoka huku unatembea na miguu. Na miguu, naweza simama roundabout hapa Mombasa Road stadium. Sasa na gari kikuja na stuki imeanguka. Urudi tena na miguu? Ya, nirudi tena. Ujui wale walikuigiza huko? Huko sijui wala niliingiza. Nijistukia tu niko ndani maramu. Kwa hivyo ulisema umeua watu wengi? Watu wengi sana. 2000. 2000? Ya. Yeah. Kwani munapewa namba wale mtu ataua diyo? Kuna namba? Ya, yani huo kuna spirit flani inaniingia. Sasa hiyo spirit ikiniingia naambiwa niwe watu flani. Kama ni watu 2000 ama 1500 ama 3000 ya kitu kama. Unapewa hiyo namba wale utaua? Ya. Yeah. Na upewi pesa? Hawanipati pesa kabisa. Haulipiwi nyumba ama? Hanilipi nyumba. Na mbona huwezi kata? Ni spiritual. Na hapa ulikujaje? Hapa nilikuwa natoka Mdhurwa nikakuja miguu.
Ukienda wapi? Sasa nilikuwa naenda kupumzika Uhuru Park. Sasa kuja kufika hapa Shell, roho moja ikaniambia niingie hapa ndani. Roho moja? Ya, ikaniambia niingie hapa ndani. Unasikia ingia hapa? Ya, roho moja inaniambia niende na roho moja inaniambia niingie hapa. Unasikia ndani yako? Ndani yangu, ya. Moja nakwambia wewe twende. Twende. Ingine nasema wewe ingia hapa. Ingia hapa ndani kwa ngao. Ukaingia? Nikaingia, ya. Kutoka hapa hujui vile kulienda? Sijui vile kulienda sasa. Kutoka hapa. Thank you. Anyway, tuko na kazi kubwa sana. Wapi mama wa Thika? Wale wawili wa Thika. Hawajafika? Kuja. Siku na deni yangu. Ule mwingine kwa wapi? Akuja. Achana naye. Si lazima muokoke na watu. Bwana asifiwe. Amen. Umelalaje? Umelala salama kabisa. Hiyo mawazo haikukuja? Hapana, hata hakuna mtu alinipigia simu. Unafanya malaya, ulikuwa unafanya malaya Thika? Eh. Jana ukasikia kukuja Nairobi? Mkakuja, mkasikia mkuja? Eh. Tulikuja, sasa vile tulikuja, tulikuwa tunakuja huko wanasimamanga. Tukakuja, tukapotea. Niangalie tu, wanasimamanga wapi? Sina songasoga huko wewe. Badi. Nataka niangalie mimi. Wanasimamanga huko kwa street. Sasa ya, kuna... Goja, wanaume, wanawake? Wanawake. Okay. Yes. Sasa mkasema muje mutaimu huko. Sasa Juthika akukuwa na customer. Tukasema tukutine. Oh, Thika customer zimeshuka. Mana ni wegi. Thika ni wegi sana. Thika ni wegi. Sasa mkakuja. Tukasema tukuja Nairobi. Mm-hmm. Sasa vile tulikuja, mwenye alikuwa ametuelekeza, tukapotea. Mm-hmm. Sasa sisi tunatembea, tunatembea. Tukajipata tuko kwa hii barabara. Uh-huh. Sasa si ndio ni mimi ndio niliona kanisa neno. Uh-huh. Nikauliza huyo mwingine na si huku ni kwa nganga, si tuingie kanisa. Akaniambia hapana we twende. Uh-huh. Tukapita tukafika pale nikamwambia we turudi tuingie huko kwa kanisa. Tukakuja hasa tukaingia, but hata vile tuliingia mimi nilikuwa nasikia siko sawa. Mimi nimemwambia tuingie but nataka kutoka tu. Tena. Hey. Na unaona huyo mwingine hapo kuja leo. Sasa uliniambia unaotaga unaua watu. Eh. Hey. Unawaua vipi? Unafanya nini? Nikiwa nimelala. Mm. Nikiwa nimelala na jionanga niko kwa gari mimi ndio naendesha. Mm-hmm. Sasa inafika mahali kwa barabara. Mm. Mimi naona sasa nimeshuka, sijui nimeshuka aje. Mm-hmm. Nasimama mbele yake. Mm-hmm. Sasa nikifanya hivi ikose kusimama, ikipita inaanguka, watu wanakufa. Unaamuka? Sasa hapo naamuka kama nimechoka, nasikia nimechoka kabisa. Na umefanya muda mrefu? Nimekaa sana pasta. Kwa hiyo vitu ulitamani kutoka, na mbona hujaambia mtu? Sasa uwezi sema hiyo, inakuanga siri juu ukisema utakufa pia wewe. Oh. Ni, we mbona hujasema? Mbona haujaambia mtu? Mimi siambia kwa sababu inakuanga ni siri. Ukisema unaweza maliza. Ukisema unaweza? Yaani ukitoboa. Ukiambia ukitoboa siri unaweza kupasi hata, unaweza kupasi hata mimi. Na kwa sababu umeona watu wakikufa sasa unaamini hivyo? Yeah, na. Sasa hey. Na hii wanaume unashika ukisha mpata kuna kitu kitafanyika? Mimi nikilala na yeye ni hivyo. Hmm. Kama ako na ndoa anaenda anaachana na bibi yake, inakuwa hivyo. Sasa ukisha huyo mmoja umepata anaenda, na kwa siku unapata kama ngapi saidi kuna kazi? Kiwa na pesa sana maybe ngiri mbili. Hiyo na watu kama ngapi? Hayo umeenda na watu wengi juu wengine
vile mnasikizana hawataki hivyo, mtu anakuambia ako na 100, ako na 150, ajua uko na shida tu chuchu. Kweli uchumi ni baya, uchumi ucho. Kweli ndio watu wanafanya maandamano, ukiambiwa 100 unasema ni it's okay. Juu sasa uko na shida utafanya nini? Na kuna wa 50 kama hana kabisa. Kama hana sasa si unaachana na yetu. 50 hauwezi kuchukua. Sasa hizo hiyo 100 na 100 na 50 na kuna magonjwa ama hiyo amjali hiyo. Yeye ilienda. Natumianga CD. Na ule hataki. Eh, kuna wale hawataki. Anaenda tu. Anaendelea. Twende tu. Paulo anasema, ndio nilikuwa nataka kuimba hapo. Vile ninafanya sivyo mimi nimeamua. Nimeamua kufanya vingine, lakini najikuta nimefanya wengine. Mwanamke huyu kimwangalia ni mke wa nyumbani. Ni mke wa mtu, figa yake ni mama wa nyumbani. Lakini wamemtoa hiyo, wakamweka hiyo. Look at me now, 20 years niko jela. Nafuta bangi na kila kitu. Ugeniona hata uwezi kuamini.